wakuu. Ilikuwa 2014. Eh? Mimi si niko huku already. Nateseka tu huku, hiyo time ndio napika kachai nini. Madhi akanipigia simu. Kaniambia, "Eh, Kimani, Ni akaniambia ona kama uni anaadhire Katarai." Eh, ni aroni akawira kau no ndaigo ni kawira ka mwako. No. No gutire wira murue, no? Fatanibe. Aniambia kuna jamaa anaitwa Kamao home. Alienda Qatar lakini alienda kazi ya MJI, unaona? Lakini madhi akaniambia hakuna kazi mbaya, bora nipe. Nikamwambia ni sawa, at least tukue wengi huku gaf tu tuchangamke alafu tu change maisha yetu, unaona? Kiasi kiasi. We kumbe kama alienda Qatar akaenda ka shopping ka kwanza. Unaona? Ile shopping ya kwanza akaenda super nini? Unakuanga zile maofa nini akapata? Kuna gari watu wanakula. Unaona? Ilikuwa Kia sijui gani. Jamaa kaenda na akanunua shopping. Ukinunua shopping more than 50 real ndio unapewa hiyo voucher ucheze. We, jamaa kanunua na akapewa. Eh, kuna kuangana na good luck wakuu. Kuna good luck in life. Sasa jamaa wangu kununua hiyo nini? Ah, we. Si hapo ndio maisha ilianza ku change. After 1 week akapigiwa simu. Hata hakupigiwa simu juu hata hakuwa na namba ya huko. Wanamtafuta kwa nini, alikuwa ameandika details zake. Wakamtafuta, akamwambia akaambiwa sijui wewe ndio umechaguliwa, sijui nini umeshinda hii gari. Wa. Hata hajaanza kazi. Eh? Huyo jamaa ndio huwa na consider was very lucky in life. Kama kuna kuangana luck, huyo jamaa ndio aliipata. Unajua maisha yake ilichange kutoka hapo. Hapo. Sahi kama anaendesha gari mta. Alicheza vizuri, hakucheza vibaya. Alipewa sijui 50,000 ya real. Sasa ilikuja kama 1 million hapo kitu. Na kakitu juu. Anyway, alienda mta, alikuwa na kaproti, akajenga tunyumba tuwili tutatu. Na akaweka kabiashara ka shop. We! Kama akacheza vizuri, naye Mungu ni nani? Ukiwa unajituma, Mungu lazima akuangalie. Mungu akabariki kazi ya Kama. Sasa hii Kama ana drive, akopoa, anakaa na familia yake mtaa ako fiti. Na akufanya kazi Qatar. Alifikanga Qatar na hiyo after 1 month akapewa do, akaulizwa na kampuni kama anataka kufanya. Kama ni wewe unaweza fanya MJI? Akakataa. Hivyo ndio alirudying home na pesa. Baka watu walikuwa nasema, weo ulikuwa umeendea hizo pesa, agake, agado. Ene, sini life. Mungu akikukonsida in life. Aya, hakuna kitu yuwezi fanyika in your life.